Bwana Kano na Vika ambaye wako hapa na the leaders wale wako hapo na waumini wa hii kanisa wote na sisi tukiongozwa na Deputy President, former President na waziri na viongozi ya kina Jeremia. God is good. And all the time. Mother Yamosho. Amen. We are here to share it again. Nene nije tako baba yao. Mjuru wako ule ya Kiafu, kari waka vete, kari gama na kule ya Kiafu. Ndake na muno nubo kaitu na hili. Mwako tuko kwa mshere. Yeni muno na nijeru mule ya kare. Otherwise, kwake na Mungu na Mola ambao tukaribisha. Mimi ni mmoja wale walikuwa wakifanyia UDA campaign. Mimi ni wale ambaye tulikuwa kwa campaign pale pale ya UDA. Mimi ndio watu wale ni campaign ya Mshahura kuili ya Ruto. Sasa ile tulikuwa namchagua, mkumbuke alikuwa anakuja na Biblia. Kama mtu mzuri sana mwokovu kabisa. Eh? Yeah? Lakini baada ya uchaguzi immediately. Eh? Yeah? Sijui tulibadilishiwa. Sijui alitoa ngozi ile alikuwa naye akaweka ngozi nyingine. Kwa sababu alianza uongo day one. Akadanganya ma hustlers wote. Hakupata kitu. Mama mboga hakupata kitu. Kama namna gani? Boda boda hawakupata kitu. Haya, watu ya kanisa hawa wenyewe pia sio litanganyo. Na sisi viongozi pia tukadanganya. Bei ya maisha ile watu walikuwa wanatarajia itaenda chini, ikapanda juu. Ikawa sasa hata kusomesha watoto ni shida kubwa. Wale watoto ambao walikuwa wanamaliza university wakiwa interns, madaktari, kuandikwa na serikali sasa hakuna. Walimu pia interns simuliano wa JSS. Si walishindwa na kuandikwa na serikali? Ni try ni. Alafu imagine katika male maneno alikuwa ametuahidi. Alikuwa amesema hakutakuwa na vifo holela holela. Hati hakutakuwa na watu wanauliwa na askari ovyo ovyo. Juzi mliona vijana walitokea wakiwa na simu na maji, eh? Wakisema serikali itengenezwe, ndio hao walipigwa risasi. Wengi wakauawa. Si ndio mtakumbuka? Sio maneno hata saa hii bado wanatafuta watu wanatafuta vijana wao. Sasa sisi tukiangalia hivi, tumekuwa very bitter. Na sisi tuna regret sana. Kwa nini tulichagua Ruto kama president? Kusema ukweli. Ndio ndio mlaka ndio ndio ndio. Ndio mlaka ndio. Nikio ndio kwa maana sisi ambao tulikuwa pande ile yake ya UDA, sisi tulipiga about time tukaenda kwa yule ambaye alikuwa na kibaki. Ile serikali ambayo iliongozwa vizuri ikaisha vizuri. Si mnakumbuka ni mheshimiwa huyu wako hapa? Former President Kalonzo Musyoka, si ndio? Na yeye anajua vile serikali inaongozwa. Wacha kusoma kwa vitabu yule ambaye anajua practical za hiyo kuendesha. Si ndio? Sasa waliendesha na kijana wa Malo kwanza. Na ndugu yake ndio huyu, yule wa Malo. Si ndio watu ya Kibaki? Kama naona gani? Kanate. Nembo. Eti ya Malo, eto ya Malo na Kibaki. Na alifikari walitokolia wega. Leo tunaenda tuwe hoke. Hala tunolete 2027. Tuwe hoke na mtu yuyo. Atokori ya mpororii. Tumye na Afrika alichega. Ya mwodo mwoye kukabila kwenye wali hiki. Neto mbitha ni? Nijono mwoye teki na huko? Sisi tumeona juzi. Hii serikali wamekuwa very frustrated. Wakiona ati watu wote wa Mount Kenya wamehama kwa serikali sasa. Wanataka kugawa kura na kuharibu kura za Mount Kenya hicho. Na ndio mmeona wameanza kugawanyisha wajumbe. Ati wengine waende pande hii na wengine waende east na wengine atuwaende east. Eh?
Na mkikumbuka hawa ambao wanalawanywa ni wale walikuwa wamepiga kura ya yes kwa ile financial bill wakikataa maneno ya wananchi. Mradi tena. Sasa sisi kama watu wa Kiambu na Nairobi na Mount Kenya yote tukubaliane kitu moja. Hawa watu wote ambaye wanakubali kugawanyisha mlima 2027 waende nyumbani. Tunakubaliana? Mungu atakia na manduke? Acho maragana na mwananchi. Kwa hivyo sisi wote tunasema wacha mlima iendelee vile ilikuwa, ili watu na mheshimiwa Kenyatta ikiwa mlima moja, ikawachwa na mheshimiwa Kibaki ikiwa mlima moja, ikawachwa na mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ikiwa mlima moja. Na sasa hakuna kitu mpya imekuja ila tu makosa ya kuchagua William Ruto. Na kwa hivyo sisi watu ya mlima tutaendelea kukua mlima moja, si ndio? Alafu tutaungana sisi watu wa Mount Kenya ile ya zamani, tutaungana na watu wetu wa Gema vile Kenyatta alikuwa ameanzisha, ambaye ni jamii ya Wakamba. Nimbo waitike eti anoje wao ni hayo mtu na damu zoni wewe kanadia ni bora wewe ni kundi wewe hebu tironi ile wewe wale ni kundi tinalia na kule nigaenda to iwo kado 41 against 1 kwa wao hiyo mtu ndio awe na kodi mudoni wewe ni bora na damu zoni wito ni bora na damu zoni wito tayari bora na hiyo wale wale na damu zoni wito. Okay, tutaidania nake. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Chama ya mulini tali kuweona hindi ya kura umite ono kwa rumo kwa hati ni aleki lada kuli ya mtu yetu nguo netoko mkaribisha mweshimua Jeremia Kioni General Secretary wa Jubilee. Karibu sana.